katuwe tuba tuvude manju. When you have got out of the toilet, kadumtu akacho, katugenda kufuna uvu. We are going to get ablution now. Na kushika uvu sai. Kakati wetuwa tukendo kufuna uzu. When you are going to get ablution, kakina kushika uzu. Tusome duwe gamba anti. We read a duwa that says. Tunasoma duwe inambia. Bismillah.